Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanya miti tukaipanda ikue, kwa sababu kupanda ni kitu kimoja lakini kuhifadhi na kukua ni kitu tofauti, tulikuja na changamoto. Tumeandaa shindano kwa ajili ya upandaji miti mashuleni ambayo inatambulika kama kuza miti tukutuze. Shule mbalimbali za Tanzania bara na visiwani zitashindana kupanda na kutunza miti tutakayowakabidhi ndani ya mwaka mmoja na nusu. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wenzetu wa TAMISEMI ndio watakaotusaidia katika uratibu wa shindano hili la upandaji wa miti, na mgawanyo wa zawadi kwa washindi wa shindano la upandaji wa miti zitakuwa kama ifuatavyo: kwamba shule itakayokuwa mshindi wa kwanza katika upandaji na utunzaji wa miti itazidiwa shilingi milioni 50. Hii ni shule ambayo itakuwa imepanda miti 2000 na kufanikiwa kukuza 80% ya zaidi ya miti yote waliopanda. Mshindi wa pili atazaidiwa shilingi milioni 30. Hii ni shule itakayoweza kupanda miti 1500 na kuweza kukuza 70% na zaidi ya miti yote waliopanda. Mshindi wa tatu atazawadiwa shilingi milioni 20 huku akitakiwa kupanda miti 1000 na kufanikiwa kukuza 70% na zaidi ya miti yote waliopanda. Katika shule itakayoshiriki katika utaratibu utakaoweka, watapanda miti 1000 na kila shule itazawadiwa shilingi milioni 2 na cheti wakikuza 60% na zaidi ya miti waliopanda. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya zawadi zote hizi tutakazokwenda mashuleni, shilingi milioni 472 za washindi watapatikana baada ya kufanya bahati nasibu, kwa maana ya draw ya shule zote zitakazokuwa zimekidhi vigezo kama nilivyoeleza hapo juu. Uzuri ni kwamba kila shule itakayoshiriki itapata zawadi, na nimeona kuna wanafunzi hapa, naamini wananisikia kwa uzuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shindano hili pamoja na kuhimiza upandaji wa miti linalenga kutoa elimu na kuongeza uelewa wa umuhimu wa kutunza na kulinda mazingira kwa wanafunzi na vijana ambao ni kizazi cha kesho. Nichukue fursa hii kuombea wananchi wote, kila mmoja kuanzisha utaratibu wa kutunza na kupanda miti katika eneo lake kwenye kaya yake ya nyumbani, lakini pia kwenye maeneo ya mashamba, kuhakikisha unatenga hata ekari moja tu ya kupanda miti kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata nishati ya kuni pamoja na mkaa. Kama ilivyoelekezwa, serikali ina mpango ifikapo mwaka kesho, kuna taasisi zinazotumia nishati kubwa ya kuni na mkaa zitapaswa kusitisha matumizi hayo. Kwa hiyo nichukue jukumu hili pia, taasisi kubwa ambazo zinatumia matumizi makubwa ya kuni na mkaa, kuanza kujipanga na kujiswitch na kuhamia kwenye nishati ambayo niende nishati safi, kwa maana nishati ya gesi pamoja na nishati ya umeme. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuendelea kuhifadhi, kuitunza na kuipanda kwa wingi miti ili tuweze kuyanusuru maisha na mazingira yetu kwa sasa na siku zijazo. Na kama nilivyosema, tumefurahishwa sana na NMB kuwa ni mojawapo ya taasisi ambazo zimeitikia wito uliotolewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, juu ya utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti. Naomba nitoe rai kwa makampuni binafsi, kaya moja moja, taasisi, viongozi, kwa mfano katika zoezi la upandaji wa miti na utunzaji wa miti, kwa kuonesha kwa kupanda miti kwa vitendo. Na naomba mtualike mimi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili tuweze kushuhudia tukio hilo. Mwananchi moja moja, kama utakuwa una shamba unapanda miti, taasisi ya sekta ya umma au binafsi, msitoke kutushirikisha, kwa sababu jambo hili kama nilivyosema sio jambo la kumeza, ni jambo zito. Tunapozungumza kuhusu ukame, njaa, kuwepo kwa njaa na mambo kama hayo, chanzo chake ni kutokana na kuharibu mazingira. Kwa hiyo naomba mlizingatie kwa uzito, sio jambo la kisiasa hili.